Okay. Katita mpati ubu pa. Mpati ubu. Okay, katisama gomu wanguzi. Kasi makuizani? Kasani. Kasani. Ndija kuwati ubu eno. Ndija kuwati ubu eno. Enda tiubu enda lukumi. Mbani manyo enda lukumi. Lukumi tirugula tiubu eno. Numugezi, mbani manyaga lukumi nangi nsevinge. Lukumi nchivali. Okay, kasani. Kakani yani? Kasani. Bani sana kubatia kasani. Kasani. Ali nyumbi sana ku. Kasani. Bani sana kubatia? Kati? Kasa, niwe kasa. Ukukana ni wani? Kasa. Niwe kasa. Okay, katikasa ni niko wana cho, cho, cho niko la wana cho, woko la chi, cho woko la nachi? Ogendo jisenye se. Ne wakame na mena chumbe janya mamanyo.